Kwa majina mimi naitwa Evelyn Atieno. Mimi ni msasi wa hii shule ya Elimashariani. Mimi nimekaa nyumbani nimesikia nduru ya watoto asubuhi ya leo. Tukatoka nje kama wasasi tukuje hapa. Kufika hapa tunakuta watoto wetu wako na usuni juu wamesikia maneno yenye wajaipenda. Mimi kama msasi sijafurahia hiyo maneno juu mimi nikiwa mmoja msasi wa hii shule. Niliingisha mtoto hii shule wakati hii shule ilikuwa mbaya. Kwa bahati mzuri Madam Sangoka akaingia. Mimi ndio mmoja ya msasi mwenye niko na usuda ya hii shule. Hii shule imepeleka watoto wangu wawili nini? Secondary na tena wameenda national schools. Mmoja amemaliza na kupitia Sangok imefanya mtoto ametoka na grade mzuri sana. Mwingine yako. Kwa sasa hii nikiwa msasi niko na mtoto wa class 8. Uniambie huyu mtoto atakuwa aje maisha yake ya kesho na wa nyuma watakuwa aje juu wakati tulingisha watoto hii shule kabla huyu mwalimu kukuja hapa hii shule iko inajulikana hata ukileta mtoto utaambiwa ati unapeleka tu mashariani lakini Madam Sangok alikuja na kangangana kama mwalimu mkuu wa hii shule na akasaidia hii shule na watoto wakafurahia sasa hiyo maneno wanatuambia ati wanatoa mwalimu yetu na iko ma project mwalimu ameanzisha na hajamaliza anaachia nani hizi ma project. Huyu mwalimu alianzisha hii secondary. Hii secondary hata suwange mwacha afanye hata mwaka moja. Wafanye form 4 mwaka moja hata yeye jina yake ikuje kuwe mzuri. Hii sijui wameleta hii inaitwa nini? Yes, yes. Eh hii. Sasa hii sasa mwalimu ndiye ameanzisha juzi. Hatujajua inafika wapi. Na juu tuko na imani na huyu mwalimu wetu tunajua hii shule itafanya mzuri. Lakini wakituambia saa hii ati wanatoa walimu anapeleka shule nyingine. Na hiyo shule sijui inaitwa shule gani inatolewa letu huko hata tutaki kujua. Huyo mwalimu tunasikia watoto walikimbia wasasi na whatever. Wakamandamana wataki huyo mtoto. Kwa nini sisi tutolewe huyo tuletewe hapa? Wanataka tena hii shule yetu irudi pale ilikuwa wakati ile ya kitambo. Siku hizo ilikuwa walikuwa wanasema imerogwa. Sasa ile mwangaza imeonekana wanataka watunyanganye mwalimu yetu. Sisi hatutakubali na tunaomba Ministry of Education asimame na sisi hapa. Kama wasasi wa Elimashariani hapa. Watu wachie mwalimu yetu na watoto wetu wapate amani na wasome vizuri wapate magredi yenye wanataka. Juu mwalimu iko ile mpango akonayo alitupangia kama sisi wana committee. Tunaendelea na tunajua ni nini iko mbele. Hakuna vile utaweka sufuria jikoni ikichemuka ikaanza kukorogwa ugali inatolewa. Hiyo ugali itaiva. Sisi tunaambia serikali kama wanatusikia mali wako watusaidie hii shule yetu ya Elimashariani, watu wachane na mwalimu yetu Madam Sangok. Tunajua hiyo ni mali ya serikali, lakini juu aliletwa hapa hii shule isimame. Si wawache hii shule isimame kwanza na kama wanataka kumtoa, wakuje wamtoe kwa wakati mzuri. Kwa saa hii bado tunaona ngumu. Tunaomba tu serikali watusikie mali. Jina mimi naitwa Isaac Naeku na mimi ni mwenyekiti wa hii shule ya Elimashariani. Na hii kilio tumesikia wanafunzi wakilia imebidi tukuje mpaka shule ili tuone shida mahali iko. Na tulishangaa sana kukuta mwalimu mkuu amehamishwa bila sisi kujua. Na huyu mwalimu mkuu ni mwalimu ambaye amesaidia hii shule. So tunaomba serikali warudishe huyu mwalimu kwa sababu huyu mwalimu ndio tumeona mwalimu pekee ambaye amekuja kuinua hii shule. Alikuta shule ikiwa na watoto 300. Sasa hizi tuko na watoto zaidi ya 2000. Kwa muda mfupi sana amebadilisha shule, shule imekuwa kama academy na huyu mwalimu amekaa na wanafunzi wetu vizuri na sasa wanafunzi pamoja na wanakamati pia tunasema sio vizuri huyo mwalimu aondolewe. Huyo mwalimu bado tunamhitaji na tunasema arudishwe ili aweze kutimiza ile ndoto ambayo alikuwa nayo. Huyu mwalimu wakati amekuja ametuletea secondary, ametuletea maendeleo ya shule. Wanafunzi wetu siku hizi wanapita na hatujawahi pita hata hatujawahi kufika kiwango ya 400, lakini amekuja ameinua hii shule tumefika kiwango ya 400. Mwalimu kama huyo hatutaki hata aende, hata kama ingewezekana ni promotion angepandishwa, lakini si atolewe kwetu apelekwe kwa shule zingine kwa sababu pia hii ni shule na tunahitaji mwalimu kama huyo ambaye anaweza kuja kutusaidia na kuinua shule yetu bila amekuwa kuinua hii siku zote. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe na serikali, elimu pia wasimame na sisi idara ya elimu, na tunaomba waziri wetu mahali alipo akuja atusaidie kwa sababu tuko na shida. Ile shida tuko nayo ni mwalimu wetu ameondolewa,
Na unaona saa hii leo watoto wetu hawasomi. Kwa hivyo tunaomba arudishe mwalimu wetu ili shule iweze kuendelea. Na tumesema hatutaki mwalimu mwingine ambaye atatuletewa. Wacha tuletewe mwalimu wetu kwa sababu ndio tumemzoea na amekuwa akifanya vizuri. Kwa hivyo tunaomba atuturudishiwe. Kwa majina ni Michael Kasaruni Koina. Mimi ndio chairman wa kijiji wa hii eneo ambaye shule hii Almashariani Primary School imekalia. Leo asubuhi tumeamkiwa na masikitiko makubwa sana tulipoachilia watoto wetu wakakuja shule. Muda kidogo tukasikia watoto wakipiga nduru, wakilia na kuandamana. Ndio tukakimbia hapa shuleni na tulipofika tulipata ya kwamba watoto kilio chao ni kwamba mwalimu mkuu Madam Jane Sangok anatolewa katika shule hii kwa njia ambayo sisi hata baada mpaka saizi tunashangaa, imetuacha sisi tukiwa tumepigwa na butua kwa sababu hatujui ni kosa gani huyu madam amefanya, hatujui ni kwa nini ameondolewa hapa. Kwa hivyo sisi kilio chetu kama wanakijiji wa hii area, tunaomba huyo mwalimu arudishwe kwa sababu huyo mwalimu alipokuja katika shule hii alikuta hii shule ikiwa ni msitu, ilikuwa inakaa ni kama mahali ambaye hakuna mtu mzazi angependelea mtoto wake aletwe katika shule hii. Lakini amekuja ameleta maendeleo, ametengeneza shule hii kwa next ten, alitufungulia hata secondary mahali hapa na leo tuko na secondary ambaye watoto wetu wakimaliza primary mahali hapa wanaingia tu katika shule secondary yao. Kwa hivyo sisi tunaomba Madam Sharia asikie kilio chetu. Akuja ingilie kati kwa sababu tunajua Madam Sangok kenye inatuma aondolewe hapa ni siasa kidogo ambaye iko ndani ya hii county. Na tunaelewa hiyo. Tunajua hii vita ilianza sio kitu gendi kwetu. Kwa hivyo sisi tunaomba tusiletewe mtu ambaye tumesikia tayari rekodi yake. Watu waliandamana kule na hizo ya wakafugusa yeye. Sasa huyo ndio atisasa anakuja kukombezetiwa kuletwa katika shule hii. Hata kama yeye ni mkubwa, tunaomba Madam Sharia, wewe simama na haki ya shule ya Almashariani kwa sababu sisi kama wazazi wa hii shule, kama board, kama kamati ya hii shule hatutakubali tuletewe mwalimu ambaye ameharibu mahali alitoka akuje tena haribu mahali hapa. Hatutakubali hiyo katwa. Hatutakubali kabisa. Mchungaji Francis Njoroge Maskonde, chairman wa JSS, na tumeshangaa ni kwa sababu tumekuta kwamba wazubia leo ya kwamba headmaster wetu ameweza kupigwa transfer bila hata sisi kuelewa. Na tena sio hivyo tu peke yake, ile kazi ameanzia katika shule yetu ni kazi ambaye ni kazi nzuri. Tumekuwa na mipango mingi ya mwaka huu ya project za shule hii tangu pale mwanzo tulipofungua. Na sasa vile tumekuta kwamba tumeweza kubadilishia mwalimu wetu mkuu, tujafurahia hata kidogo. Na tungeomba wizara ya elimu iweze kushughulikia mambo haya zaidi ili tuweze kuona kwamba ile miradi tulikuwa naye imeweza kuendelea. Maana tunapoletea mtu mwingine hapa katikati ambaye hatukuanza na yeye na ajui tulianza wapi, huenda zingine iwe ni vingumu. Hivyo tunaomba kama chairman, naomba kama chairman wa JSS ya kwamba tuletewe tusiondolewe mwalimu wetu mkuu, na hata kana kwamba atakuja kuondolewa sio sasa, maana kuna mipango. Angepewa nafasi aanze mwezi wa Januari ndio angeweza kuondolewa, lakini kwa sasa ambaye tumeanza mwezi mwaka na tumeendelea na mikakati, tungeomba serikali na tungeomba hasa Mshogo ambaye ni waziri wa elimu ajaribu sana ashughulikie mipango hiyo na tusiondolee mwalimu wetu mkuu ambaye ni Sangok. Tunaomba sana serikali ituachie yeye kwanza for the time being, hata kana kwamba ni mwaka huu atuachie yeye, tuone kwamba tumemaliza miradi ambayo tulikuwa naye. Na hata kana kwamba atapigwa transfer, tungeomba sio tu transfer ya walimu mkuu, lakini aongezewe cheo juu. Kazi ile amefanya katika mashule zote amepitia ni kazi ambaye ni ya njema na inadhihirika. Hivyo tunaomba sana Mshogo, waziri wetu Mshogo, please for your kindness, jaribu kuangalia mambo ya Mashariani Primary School ukuja ushughulikia, na hatutaki mwalimu wetu aondolewe, mwalimu wetu mkuu.